Na mgavana wa jimbo la Taita Taveta Granton Samboja amenyooshewa kidole cha lawama na viongozi wa dini kutoka kaunti hiyo kwa kuwapuuza hata baada ya viongozi hao kumwalika kwa mazungumzo ili kuweza kutatua mzozo wa bajeti wa kaunti hiyo. Mwenyekiti wa viongozi wa kidini alisema kwamba gavana wa Taita Taveta Samboja amekuwa akikataa kuonana nao licha ya kupewa mwaliko kwa zaidi ya mara tatu sasa kujadili mkondo wa kaunti hiyo.